Mshukuru Mungu etwe. Umemaliza hela zako kwa wafumu wa dunia ili upate mwa
kupanga lakini hakuna siku umepata. Na kwambia songereo ukapate ukombozi. Songea songea haraka za kumboja. Madigiri pia ziko kwa nyumba, lakini haupati kazi. Umezunguka kila ofisi, umetembea matauni zote. Hakuna siku, umepata kazi ya pa. Imebakia ni uende zile kazi, zinapatikana. Kile ulisomea, hakika haujapata. Na kuambia siku ya leo, geuka ukasoge. Shetani kwa